Mwana Kendra TV, muhimili wa burudani. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kituo cha televisheni cha Mwana Kendra, nazungumzia muhimili wa burudani. Bwana, moja kwa moja tunangazia mziki wa Afrika Mashariki, nazungumzia Kenya, Uganda na Tanzania. Lakini leo hii hapa tunangazia mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Diana B, maarufu kama Diana Bahati, yani Diana Marwa, ambaye amekuja kwenye industry ya muziki kutesa vibaya zaidi. Bana, anasema alianza kuchelewa lakini amekuja ametisha zaidi, akiangalia mbele yake hakuna mtu. Bana, sio. Langu jina ni Mwana Kendra kama ilivyo desturi, ukiniita Captain Zero Kosei, mwanzo mwisho mpaka tamati. Bana, tega lako sikio tuweze kupasha ili uweze kupata uondo zaidi. Takriban siku kama 3 hivi zilizopita, bana, mtoto wa kike alidondosha kazi kubwa ambayo inakwenda kwa jina la Hatutaachana. Hiyo ni ngoma ambayo ilienda trending sana na ikaweza kugonga milioni stream ndani ya siku 3. Bana, kitu ambacho kimeweza kuwatia wasiwasi wasanii wa kizazi kipya Afrika Mashariki. Wote wa Afrika Mashariki na wazungumzia Kenya, Uganda na TZ na sehemu zingine za Southern part of Sudan, Rwanda hivi. Bana, amekuwa akitesa zaidi. Na bana, azikupanda siku nyingi, lakini bado tena akawa ameachia kazi nyingine inakwenda kwa jina la One Day. One Day na bana, bana ilidondoshwa ndani ya malisali kibao tu. Ngoma ikawa imegonga zaidi ya malaki kule. Kwa hiyo ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Sasa bana, wasiwasi ni kwamba unajua watu walivyo nini, unaelewa nini, criticism zilikuwa zipo kibao sana, especially kutoka upande wa 254 wanazungumzia Kenya. Alipotoa ngoma yake ya kwanza Hatutaachana, bana, mbwembwe kwenye mitandao za TikTok pale, mambo ya Twitter pale, nini IG, walikuwa wanamtupia maneno cheche kwamba da, talanta ipo. Lakini mtoto wa kike amekuja na ngoma nyingine kubwa zaidi, bana, akawafunika vinyo wazi. Na hii hapa inatufahamisha kwamba talanta, bana, ipo, na kama talanta ipo, sharti inaweza kutumika ipasavyo. Na ndivyo unaona kwamba bana, mambo yanazidi kusonga ni katika swala zima la burudani. Kumbuka kipindi ya wani hapa ni The Steam, yani nazungumzia The Steam Show. Ndio show Bab K, show Bab kubwa ambayo makao makuu yake ni Minneapolis, Minnesota. Kwenye mtambo ni Itemo na Kendra, tunakupa kitu roho inapenda, nafsi inazidi kusuhuzika. Bana, 100% bora burudani. Hayo ndio tulio ya chokonoa na kuyapata katika upande mzima. Bana, ukimcheki mtoto wa kike jinsi alivyopiga video zake, bana, wanasema ni zaidi ya wasanii wakubwa. Na pia kumbuka aliingia kwenye masuala kidogo kuweza kuchokonoa wasanii wa bongo vile na worldwide vile. Aliweza kuguza msanii Harmonize kwa mapenzi yake ya Kajala, na vile vile sema kwamba mapenzi yao bana ya kifalafala vile, sio kama ya kwao, unaelewa. Na yale ndo masuala ambayo pia alimfanya kuingia kwenye trending zaidi. Na vile vile alisema kwamba wataachana kama Jay na Beyonce, nini masuala kama yale ambayo kidogo pia yaliweza kuchangia kazi kuendelea kuwa mzuka zaidi. Bana, kumbuka ni ndani ya kituo cha televisheni cha Mwana Kendra, na tunazidi kukupa kitu roho inapenda, nafsi inazidi kutulia, bana, mahala pake, au sio? Sio kesho, mtu wangu ni leo hii hapa. Yani kila kitu tumeinjika nafasi ni yake, mwake mwake babake, bana, kama kawaida. Kumbuka hapa ndicho kituo chenyewe ambacho unaweza kupata habari zaidi zinavyokuwa zinatokea na mlipuko wa masuala yanayoingia kwenye trending, au sio? Kama ilivyo desturi, kumbuka show kubwa jina ni The Steam Show, makao makuu Minneapolis, Minnesota, ndo tumekita kambi, na sisi tunahakikisha kwamba kila kitu kiko nafasi yake. Bana, sasa mtoto wa kike ameingia kuanza kuachia ngoma baada ya ngoma. Unajua wasanii wakubwa kitambo walikuwa wanaacha ngoma, inamaliza mwaka mzima ndio wanakuja kuachia ngoma nyingine, unajua. Lakini sasa hivi wakaja wakaingia, mtu anaacha ngoma anaacha miezi 6. Wakaja wakashuka miezi 3, mwezi 1. Wakaja wakaingia baada ya wiki 2. Lakini Diana B ameachia ngoma kabla haijamaliza wiki 1, akaachia nyingine kuda dadeki. Bana, ndo anakuambia kwamba yeye ndo anapingana na wanaume. Alianza amechelewa, lakini mbele yake kiangalie, bana, kuna mtu. Hiyo inatupa moyo kama wana talanta sisi, bana, pia tuweze kupull up masocks kibao, ni enough tuweze kujua. Na mtu anapokuwa na show interest kwenye mziki, bana, pewe support kama anavyosema Bahati mwenyewe, mzee mzima ambaye ndo
mume wake wa ndoa vile. Alisema kwamba ni vizuri kumwezesha mkeo ili aweze kufanya masuala fresh kama ilivyo desturi, kama ilivyo ada. Bana langu jina ni Temona Kendra, umekuwa nami mwanzo mwisho mpaka kipindi kingine kijacho, usicheze mbali. Inshallah. Nakumbuka pia kuweza kusubscribe kwenye channel ya kwangu Albandra Mona Kendra, na unaweza kusubscribe pia kwenye channel ya TV Mona Kendra TV. Unagonga subscription button, pia unabonyeza alama ya kengele, pia unakuwa upo tayari kuweza kupata taarifa zaidi zinavyotokea. Mpaka kipindi kingine kijacho, inshallah. Mwana Kendra TV, muhimili wa burudani.